kutenda. Simama hapa kwanzia hapa, simama hapa. Simama tu kwa madhabahu, simama. Kitakachaje ile mikono yako mbele za shaba. Ile mikono yako mbele za baba tuko kule nyuma. Unahisi kwamba kuna jambo. Kuna jambo. Haleluya. Kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo. Kuna jambo ambalo Mungu anaweza kutendea kweli. Kuna jambo Mungu anaweza kutendea. Kuna jambo ambalo Yesu anaweza kutendea. Kwa imani ya baba, kwa imani ya ushindi. Kwa imani ya Roho Mtakatifu. Nataka kutabiria hii neema. Ninaiweka hapa katika jina la Yesu. Ninapochukua haya mafuta, ninayaweka hapa na ninataka kuita vibali vikubwa vya Yesu. Vibali vya Ishadai, vibali vya neema, vibali vya ukombozi ambao vinadumu, vibali vya ushindi ambao vinadumu milele na milele. Tumeteswa, tukaharibiwa vya kutosha, tukaharibiwa na mizimu, tukaharibiwa na waganga. Jehova, tunaita vipawa, tamani roho wa neema, na tamani roho wa ufungo, na tamani roho anisaidie. Natamani roho ya vipawa, natamani roho ya vipawa. Ninaomba, ninaomba, ninaomba. Ulioleta ukatoka kwa ndoa kwa kufunga hukutengenezwa. Watoto wako wote walikufa hukutengenezwa. Mikono yako yote imeoza hukutengenezwa. Chochote unachoguza hakitendeki hukutengenezwa. Baba amenituma nikuletee imani kubwa. Inua mikono yako, inua. Oh, my God.
Come on.
kisiri. Uchawi ambao mama yenu ama nyanya yenu aliubeba, hamkujua kisiri. Uchawi ambao siku anaongelea tu majina yenu, hamkujua wakaweka kisiri. Nataka twende nawe tunachoma. Mama tunachoma. Baba tunachoma. Choma, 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 choma. Nataka tu iwe mkono wa imi juu. Na utaenda na ufunge machako juu. Nataka kila mmoja kwenye shida. Chao boy sana. Mpe microphone. Nataka kuwekele kila mtu mkono. Mara moja haraka haraka. Nyumbani kusambaratisha. Oh yes. Moto unatoka unaenda kwa kazi yako. Oh yes. Unaenda ku protect kazi yako. Oh yes. Moto unatoka unaenda kuvuruka sana watoto wako. Moto unaondoka unaenda kwa maadui. Oh yes. Maadui. Oh yes. Maadui. Kuna ndege kama iko
inakuja juu yako pole pole, inakuja juu yako, inakuja juu yako. Ni hiyo ndio nyeusi, ndio hiyo. Kataa, kataa, ndio hiyo. Yesu wa Nazareti, sabu wote Mungu. Pote mambo ya kutuwe. Yo yo, diyo yo. Yo yo, diyo yo, ndende. Fukuza, fukuza, fukuza. Oh Yesu. Mota kama kama. Fukuza. Oh Yesu. Katika china la Yesu. Fukuza. Fukuza, jeho mwa. Fukuza. Fukuza, mambo wa kutuwe. Fukuza. Fukuza, Yesu wa Nazareti. Hapa kuna spiriti inajificha. Katika jina la Baba wangu wa mbinguni. Yesu alipokutana na mapepo yaliyokuwa yamejificha ndani ya mtu mgerisi, Yesu yalipiga nuru yakatoka. Yakasema, mwana wa Adamu, nina nini nawe? Mbona umekuja kututesa kabla mula wetu? Yesu akasema, wewe ibilisi, mwili ni wa Baba, nimekuja kudai. Wewe unayetesa mwili huu, wewe unayetesa mama huyu, nasimama kwa miguu za Yesu. Mkono wa Yesu uko juu yako. Inasema magonjwa yanayokutesa, inasema mawazo yanayokutesa, inasema vita vinavyokusumbua, nikisema leo hii pepo la ugerezi utatoka. Wewe pepo la umaskini, wewe pepo linalozuia watoto wa Mungu kubarikiwa, leo hii hauna mamlaka katika jina la Yesu. Pepo lililofunga boma hili katika jina la Yesu. Sababu ni pepo lililoharibu mji huu katika jina la Yesu. Kama ni wanadamu katika jina la Yesu. Kama ni wanadamu katika jina la Yesu. Inatuma moto juu ya nyumba zao katika jina la Yesu. Inatuma moto juu ya vitu vyao katika jina la Yesu. Ninatuma moto juu ya makaburi yao katika jina la Yesu. Ninatuma moto mara ya kwanza. Moto, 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 moto. Yes, yes. Imesimama katika mwili katika jina la Yesu. Naloteza watoto hawa katika jina la Yesu. Baba leo hii, oh Yesu, natuma neema ya moto katika jina la Yesu. Ya wachawi na wakanda katika jina la Yesu. Naliosimama kuteza watoto katika jina la Yesu. Waliofunga ndoa yako katika jina la Yesu. Wakasema dada hutaoleka, oh Yesu wa Nazareti. Wakasema ndugu hutaoa katika jina la Yesu. Waliofunga nguo za watoto wa watu za ndani katika jina la Yesu. Wakafunga nguo za watoto wa watu katika jina la Yesu. Baba, watoto wa watu wateseke, kaficha picha zao chini ya miamba katika jina la Yesu. Baba, watoto wako wangaike katika jina la Yesu. Wawe na maisha magumu, oh Yesu wa Nazareti. Wakafunga miji zao, oh Yesu wa Nazareti. Wakafungia biashara, oh Jehova. Wakakula madawa usiku na mchana, oh Yesu wa Nazareti. Wakafunga ndoa zao, oh Yesu. Wakafunga njia za kazi katika jina la Yesu. Wakafungia baba, oh Yesu. Waishi na machozi, yes. Nipe uwezo baba, yes. Nipe uwezo baba, yes. Juu ya maisha yao, yes. Inafungua leo, yes. Nakumbuka makaburi, Come on!
nataka uone boma leni. Asante Yesu wa Nazareti. Funga macho yako uone boma leni. Oh Yesu wa Nazareti. Nataka utembee pole pole kwa boma lako. Wa Nazareti tena baba yangu. Tembea. Tembea tu wewe uliyesimama. Angalia huko kwa boma leni. Nataka uende katika imani. Tembea kwa hii boma. Nataka utembee kila kona. Usisemu niharibiwa na huku saidiwa. Ukiangalia kuna wengine wako mahali wanateseka tu hivyo.
maisha imefungwa mpaka naonyeshwa tari naza ni nyororo zimefunga watoto wa hiyo mji wamefungwa na hawajui. Ipo dida sawana baba samane baba banga iko leo hii yafike leo tuko katikati ya bahari mpaka tuguke roje wanya sayeri sibulu sosi angola. Toca, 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 toca
Mama kwa kinyume. Yes. Inawatesa katika maisha. Namu nashika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Oh yes. Toka nana meyo. Toka. Rekisha. Oh yes. Toka. Toka. Kila jo jifuja na nwako. Toka. Na kiamulisha leo. Kila toka jina la Yesu. Na kila mamlaka tena. Oh yes. Kami ya Yesu Kristo. Yes. Toka nana meyo. Toka. Toka nana meyo. Toka. Usumi huu. Kata wa Yesu. Namulisha kwa nama Yesu. Oh yes. Achiria nana huu. Toka. Achiria mtu huu. Toka. Achiria familia hii. Achiria. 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 Mama vikawatesa namulisha kwa moto wa Yesu. Oh, yes. Utatoka, utatoka. Yes. Utatoka. Katika jina la Yesu. Utatoka. Eh? Eh? Utatoka. Utatoka kwa moto huu. Kwa jina la Yesu. Kuja. Kuja. Kwa jina la Yesu. Kuja. Katika jina la Yesu. Kuja. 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 Kuja haraka. Nguvu za shetani nakataa. Toka kama ni nguvu toka. Jina la Yesu. Kila pepo la anga katika jina la Yesu. Namulisha kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ndio simama kinyume katika jina la Yesu. Sana kuharibu. Oh Yesu. Ndio simama kinyume katika jina la Yesu. Kuharibu katika jina la Yesu. Oh Yesu wa Nazareti. Katika damu ya Yesu. Jina la Yesu. Piga magoti. Inua mikono yako. Sarenda vita vya shetani. Sarenda. Ushindi wa ukombozi leo. Baba angalia maisha yake. Mtoe katika mateso. Mtoe katika vita. Mtoe kwa yote aliyotenda. Na mwombe wokovu sasa. Na mwombe ushindi wa neema. Katika jina la Yesu Kristo. Na wafungua wote na jamii yenu katika jina la Yesu Kristo. Baba fungua watu wako kufungue na kuweke huru katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Yesu Kristo ikuangazie. Ushindi wa Yesu Kristo ukuangazie kwa jina la jina la Yesu. Naomba uzima wa Yesu, Yesu Kristo akupe neema, kibali cha Yesu kikutawale. Baba majeshi akutendelee na kutenda makubwa. Asante Mfalme Edonai, El Shaddai. Mungu mwenye ushindi na uwezo, Baba mfanelishi. Na watu wote Baba. Wenye watoto wako. Ulisema Baba waandike hizi barua. Ukaongea na watu wengeresi. Ukasema mlipeleka barua bila kunijulisha. Hizi ni barua Baba. Hizi ni barua. Hizi ni barua. Wenye hizi barua mkuje mpokee mtapeleka hizo hizo barua. Hizo hizo barua. Pokeeni katika jina la Yesu. Pokeeni katika jina la Yesu. Hallelujah. Natafuta nini? Na nimeuliza hivi mtamu, wengine wako wapi wenye wako nazo? Hakuna mtu anayesafiri eh? Hakuna mtu anayetaka kusafiri eh? Mara ya kwanza. Unaweza oh, bado mko kwa neema. Unataka kusafiri. Ungependa kusafiri. Piga magoti. Safiri. Unataka kusafiri ungoje upige magoti. Nasema kwa jina la Yesu. Neema Yesu. Uangazie. Neema Yesu Kristo iangazie. Pokeni huo mkono wa Yesu. Baba majeshi akutende mema. Akumulikie na akuangazie. Akupe ushindi. Simameni. Ujamkumbuka Mungu ndio nataka kusafiri. Hindi asemayo Bwana Yeremia. Hindi asemayo Bwana. Miaka 70 itakapotimia kwa ajili ya Babeli nitakuja kwenu na kutimiza ahadi yangu ya rehema ya kuwarudishia mahali penu. Upokee huo mjeza wa Yesu. Amen. Fungulia hii. Esta. Mfano na Hosea alitoa
ushuru katika ufalme wake wote hadi kwenye miambao yake ya mbali. Matendo yake yote ya nguvu na uwezo pamoja na habari zote za ukuu wa Mordekai kwa mfalme alikuwa amekuza je? Toza ushuru. Baba hizi umetolea ushuru. Watu wamekukula ama watu wamekukodi na pesa juu ya mabarua masikini nane na jinsi ambavyo. Ndio Mungu anasema unaenda sana, eh? Eh? Umetoza ushuru sana kuhusu kazi. Na bado upate. Ndio Biblia inasema umetoza ushuru, umetoza ushuru. Esther ndiye anazungumza. Baba yangu ishie mfalme mikononi mwa Esther nabii unayesimama kutetea mtetee. Kilio chake baba kikafika mbele zako hukumu hii akisimame. Babu msamehe. Mpatie kazi. Mungu akutende neno kwa jina la Yesu. Piga magoti hapo. Mimi natamani watu wakupaa kama hao. Anasema anataka kwenda. Hii ni ya nini? Ah, sawa. Hata mimi niko na passport. Unataka nikikuombea utasafiri, utasafiri maana mimi niko naye. Nimesafiri, nimesafiri, nimesafiri nikaacha. Hotuba ya kwanza ya Ayubu. Nasema tatu. Baada ya jambo hili Ayubu akafungua kinywa chake na kuilani siku yake aliyozaliwa na kusema, ipotelee mbali, imekuwa potofu mbele zangu, ipotelee mbali. Na usiku ule iliposemekana mtoto atazaliwa, siku ile iwe giza, Mungu juu na isikilie, nayo nuru iangaze kuanzia leo. Nasema kuanzia leo, kama ulichukua hii pasipoti unataka kusafiri, siku yenye ulizaliwa ipotelee mbali. Siku yenye ulizaliwa na mateso na laana ipotelee mbali. Kwanza Robert yako, Robert, unakubali huyu dada aende ngamu? Ndio. Kuja kumsaidia basi. Sinisiwa nilisema peke yangu. Kuja. Si ati aende siku moja waanze kuniambia bishop nimemiss mke wangu. Karibu niulize wewe ndio ulimwambia nifanye aje. Unataka nikwambie aje kuja mwenyewe. Anaenda ngamu. Unataka aende ngamu, huyu anaenda ngamu. Kuna watu wengi tu hapo mnaweza enda ngamu. Mpaka niwafungulie. Sio ngamu yenye anaita. Hii nyingine anaenda America. Na mimi nasema aende. Sinasema aende. Kuna rafiki zangu wako America na mama kwa America, tunaongea tu. Asante. Nataka aende. Mpatie hii passport, mpatie. Nipe mimi. Sasa ndio tuwe tumekubaliana bwana. Hii mambo najua hayo, hii nifungulie mambo sasa. Nataka kuwe matajiri kuliko utajiri wenye mko nao, sawa? Wimbo wa Daudi na kwa sifa. Samueli wa pili 22. Daudi akamwimbia Bwana maneno ya wimbo huu hapo Bwana alipomuokoa kutoka katika mikono ya adui wote. Kwa hivyo dada utaenda pia kutoka katika mikono ya Sauli. Akasema Bwana ni mwamba wangu, ngome na jinsi ambavyo maandiko yanasema. Kwa hivyo Mungu anasema mtaimba nyimbo za sifa sababu dada anaenda kikazi, na akienda kikazi hii nyumba ibarikiwe na maisha yetu yawe tofauti. Simama mimi. Huyo kijana amekuwa hapa. Huyo kijana mdogo. Kuna vitu zimefura upande. Mtoto Mungu anaishi. Kuna nini? Ulira moyo kuko. Kulanga ngaize. Bizu. Kukwiza muze. Kumwanga. Sorry. Maona hui. Najua tu lakini. Masikio hii na kwa kichwa. Kijana bibi sai sai sio inajua sai sai isaidia kichamshie strong tea ya kikombe tu kwa quarter kachemuke tu haraka haraka kama
naimba hii wimbo. Nataka kuonyesha vile natimbingi. Mimi ni daktari. Bini Luka, mimi kwa mguu ya Luka. Itu sungoje uone. Tisanga mami. Umenipa ahadi, umenionyesha niombe na njia hii. Yes. Inasimama ukidai baba malaika walionisimamia wanaenda kutenda. Yes. Asante Mwokozi. Katika jina la Yesu na mimi niomba. Imesongea.